Valentine what? Standards guys, up a notch again. Guys, sisi wakununulia wanaume boxa. Sisi wakununulia wanaume socks. Standards. Standards zimeongezeka. Sisi wakuweka wanaume status. Sisi wakuitisha chocolate. Wakubaiya wanaume tai. Oi guys. Sisi woi sisi. Sisi wakutengeneza nini TikToks videos na wanaume wetu. What do we do? Standards. Standards. Mumeona. Mwanaume amewekwa kwa Billboard. Mwanamke amesema the whole world ijue anampenda. Mwanaume amewekwa kwa Billboard. I want to let the whole world know that I love you. Why, guy? Standards. Hizo standards zimefanya mpaka Wariogo na Maini. Zagu. Zisikie kazi nataka kwenda retire wewe mwanamke. We. Sasa niulize. Penye nilikuwa nimepaga kununulia boda ube wangu zile socks za 50 zile za tumaua zenye zimechorwa to heart heart. What do I do after the standards? Valentine standards. East Africa has done it all. Standards. Standards. Valentine, you can kill me. Standards. Standards. Standards.